Kuna picha moja ya bwana Moses Kuria ambayo imeendelea kuleta mixed reactions kote mitandaoni. Picha hiyo mtazamaji iliweza kuonekana pale siku ya jana, a photo of Moses Kuria and President William Samoei Arap Ruto stars reactions online. A picha ya cabinet secretary bwana Moses Kuria wakiwa na rais William Samoei Ruto, picha ijayo imeweza kustar mixed reactions kote mitandaoni, a photo of Moses Kuria and President Ruto stars reactions online. Kabla ni kujuzi habari hii kwa kina, tafadhali subscribe. Hey, ni kweli kwamba Moses Kuria ameweza kuwa expelled kutoka kwa chama cha United Democratic Alliance? Ndiyo habari ambayo nimekuandalia hapa kwenye Planet Kenya World TV channel namba moja. Tafadhali subscribe. Breaking news, CS Moses Kuria aliweza kuonekana wakiwa na William Samoei Ruto pale walipokuwa katika kampeni, ambapo mtazamaji picha hiyo imeweza kustar very many mixed reactions among various Kenyans in the country, ambapo wengine wameendelea kusema kwamba huenda kuna kutoelewana katika chama hicho. Kumbuka bwana William Samoei Ruto alipokuwa akizungumza, Moses Kuria aliweza kuinterrupt na kuweza kuanza kuzungumza, huku Wakenya wengi wakiweza kutoa reactions zao kuhusu uwezekano wa jambo alilokuwa akimwambia bwana William Samoei Ruto Arap. Kumbuka nitakuwa nakufahamisha pia kuhusu ufahamu ama kuhusu habari iliyotolewa na Raila Amolo Odinga. Bwana Moses Kuria aliweza kuungana na wanaazimio la umoja walipokuwa kisherehekea siku ya kuadhimisha miaka 30 ya tangia kifo chake bwana Oginga Odinga, the first prime minister wa Jamhuri ya Kenya. Sasa Wakenya wameweza kuzungumza, huku wengine wakisema kwamba alikuwa anamuuliza Ruto, mbona anadanganya Wakenya, mtembei hii ameweza kusema, I guess amemuuliza mbona anatudanganya, design anaangaliwa na mdosi ni kama atakuja kufutwa tu. Ni habari ambazo watu wanaendelea kuzizungumza pale katika mtandao wa Facebook. Rais wakale ngumu wale wakalazimisha house ama wale wanaolazimisha housing levy. Hii ni serikali ama ni opposition?